Huyu anaitwa Johnson. Johnson ni pet wa mine. Johnson saizi ni my companion. Kupeana ni ngumu. Waki naweza feel lonely. Kwa majina anajulikana kama Nakuru Street Boy. Ama Rogers. Rogers is my real name. Huyu anaitwa Johnson. Johnson ni pet wa mine. Mimi huwa naduru, sana sana huwa tunaduru kwa ma supermarkets. So nilikuwaga pale Quickmart. Johnson nilikuwaga hapo within. Hapo Quickmart kuna ma hizo, kuna hizi miti. So niliona Johnson kama iko abandon na mzazi wake. Ilikuwa weak, stranded, haina yani mbele wala nyuma. So nikakuwa na kale ka heart. Nikaamua acha nipe nyama nione. So nilikuwa nimepewa kuku. Nikaamua kuipea. Kuipea nikaona inakula poa. Siku ya kwanza nikaiacha. Nikaacha. Kurudi sasa nikapata watu wameanza kuiandama, wanataka kuiua. So hapo ndo tulipata, tukakuwa na relationship na huyu, nikaichukua kama yangu. So nikaanza kuilea dogo dogo since January nikuje. So nimelea sasa, hii ni pet ya mine. Johnson tuna communicate nayo, lakini hii ni bird ya kawaida. Si ati ni moja, watu wanadhania ni parrot ile yenye inaongeaga. Hii ni hawk. Hawk ina huwa inapenda nyama. So we nimeifunza funza saa hizi, mimi nimeifunza kukana binadamu. Nimefunza yani ile design. Unajua watu wanaona mnyama kama huyu ni ngumu sana kukana binadamu, ama ni ngumu sana kumuona chini. So communicate na yeye nilishamfunza kunini kukana binadamu. Nikaipea jina Johnson. So at least inajua Johnson. Nikisikia Johnson, nikipea niki Johnson, tunaona inajua tu nikifanya hivi kuna nyama. Juu nikiita Johnson, at least ishajua jina yake. So nikipita kuipea nyama Johnson, alafu inaangalia live sina nyama, lakini ishajua. So unaona inajua nikisema tu Johnson inaangalia mkono. Hivyo ndo tuna communicate nayo. Tunashindana nayo throughout. Jua nikiacha hapa, si kila mtu anaweza penda mnyama. Watu wanaweza ona kama ni nyama ya kukula, ama wengine, wajua wengine wanasema ati ni mwizi wa kuku. So ndio maana nakaa tu na yeye, at least nikiwa na yeye najua ako safe. Hakuna mtu mwingine anaweza jitolelea ati acha nikae na mnyama kama huyu. Wengine wanasema ati ni uchawi. Lakini si uchawi, ni ile tu kale ka relationship. Ni mtu unaweza penda maisha ya binadamu. Ndio nimependa maisha yake. Johnson saizi nimeifunza kukula vitu mingi. Mi nilikuwa najua mnyama hawk anakula nyama peke yake, kifaranga. Sasa Johnson inakula avocado, inakula machungwa. Nimeifundisha baka kula fruits, inakula smoky, inakula baka sometimes mahindi. Yani naijaribu kategori zote za food. Naona inazoea juu, unajua kulingana na venye ndaizoesha ndio inakula. Inakula saizi tuseme kategori zote za chakula. Johnson saizi ni my companion. Kupeana ni ngumu, waki naweza feel lonely. Yani ndio inanikeep tu, tuseme saizi ndio inanikeep company. Inatuma tu at least niko na kale ka hope. Unajua sometimes huko kwa street tunakuwaga hopeless. Yani tunaona juu the moment natokea pale, mtu ananichukia, anaona ah, yu ni kwa street. Unapata nimepita pale, mtu ameficha smartphone, ati naona karao, ati natoka kijiko. Lakini saa hizi hii Johnson nimetuma, nimemitwa, yani kila mtu anataka tu kujua what, yani umetemaje hii ndege. Unapata baka naongea na mkubwa, naongea ni na ule mtu wa ranking juu ya huyu Johnson. Yani amenipea ile chance ya kuonyesha everything is possible. So kumpiana kwa mtu wala itakuwa hard. Itatuma ni kama nda lose something special in my life. Na kama unaweza taka kusupport Johnson, hata Johnson tuseme, hata kama sahii sijapata mboka, ukiwa na mboka unaweza support na mboka, at least hata nitoke kwa street. Juu maisha ya street yenyewe si fiti. Maisha ya street si fiti. Sahii kuna mvua inanyesha usiku, na penye mtu analala, unalala mvua, unaamka asubuhi umenyeshewa. So mimi ningeomba tu kama mtu anaweza pata mboka ni jisustain, nitoke kwa street hata mimi na Johnson. Kama ukiweza taka support Johnson, kuna katil tu hapo. Sema ni util. Itil ni 40 91 788. Hiyo ni yangu, taleta jina yangu Rogers.
So, Rogers nani? Rogers Olo. Eh? Rogers Olo Magudha. Hiyo ndo tili yangu. Unaweza nisupport mimi na Johnson at least hata tutoke kwa